primary school tokire karuga karuga turugoha karuga primary school na mundu mwewa that you get very very interested in ne mwalimu Justa mwalimu Justa todo she was very active ne mwalimu wale very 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 active na ne kulirikana kindu kimwe ngiririkana muno ni aheire ifuku heifuku aheire ria kuandika daftari hii ya kuandikia ria miraini God is good ria miraini nidirikanaga angi matiari namo no mwarimu ni aheire ifuku riu na nindirikanaga ifuku riu ni aheire na undu wa keri mwarimu ari mwalimu wa Gethweli. She was teaching us Kiswahili. Na given kwamba hatukuwa na tunajua Gethweli mzuri, tulipokuja hapo kwa hiyo shule, she was teaching us that Kiswahili. Na wakati mwingine kama nani hedemu wako rodranyi tawega kuraga macho kama tunguru. Kwa macho kama tunguru, ukamenya leo hau. Tunguru wanatukia menya aniki. Kwa hivyo ni tugumu. Kutia menya aniki. But, ni hatu gomidhiri ya Gethweli. Ni hatu gomidhiri ya Gethweli. Whatever happened, ni hatu gomidhiri ya Gethweli. Na nigena kamono. Todo that entry, na that knowledge, modu ya munini, mesi ya maku, makorogo makio, na maudo maike mono, na kunyita, na kurejista. Kedu kigiki ya genagia mono, mwalimu uyo komete haa. Ali physically fit. Physically fit. Nia tuthomithagia kindu gitagwo PE. Oko ni mukurika na kindu gitagwo PE. Eh? Personal what? Physical education. Physical education. Eh? Physical education. Na nie kumare ria daciarirwo miaka mingi mithiru. Nie dionete mutumia mukuru. Ageka sama soto. But our mom is sleeping here. She was physically fit and she could prove it by doing sama soto. Sisi tulikuwa tunajaribu. For us you are trying. You come and you do. And then you look like this. And then your head, it go down. It go down. And your head become yeah, but yeye alikuwa anafanya vizuri. She was just doing wonderfully. Yeah, she was very fit and she would walk like a crab. Eh? Ile kaka kangauru hivi. She would walk. And I was so much interested. Kuna huyu mtu ambaye anafanya hivi na sisi wengine hatuwezi fanya. Eh? Ay, this is so strange. She's a legacy. She's a legacy. So today we are coming here to say bye-bye to her. After leaving her feet, fighting a good fight, and tunasema she has finished the race, and she has kept her faith. Huyu sio yule wa kuyumba yumba. She's been in the church since the time tukiwa hata primary, tukiwa hapa primary yetu ya Karonga ilikuwa, it's a Protestant sponsored. It's Anglican. But I remember she was teaching us the rosary. Alikuwa anatufundisha rosary. She was teaching us how to say the rosary. Even at that young age, she was still teaching us. And we had that very good connection. And she was a mother. She was a mother too. So ukienda mwalimu waki, when the other teachers would waki ku disappoint, the only consolation ilikuwaga kwenda kwa mwalimu Justa. And she would encourage you. She would encourage you. Yeah. Sometimes she would give you some viboko. Atakupea viboko. Mm-hmm. But atakupiga kwa upendo. Mm-hmm. Yeah. She would cane you with love. Kuna wengine walikuwa natupiga ile tu kimadharau. Yeah. Yani usikie mbaya tu uwe roho tu. But yake ilikuwa with love. Even when you are correcting somebody, correct with love.
Hata ukichapa mtu kofi, God is good. Hata ukichapa wa kofi, mzuri tu. Chapa wa kofi with love. Once it is with love, utasema, nitaandike ingine. Because it is with love. If it is not with love, then itakuwa with a lot of hatred. So we are we have come here just to say bye-bye to her and to pray that God will rest her soul in peace. And also to encourage the family members and all of us who have been related to her.